watendaji wa serikali alitoa agizo kwa wizara zenye zamana ya wekaji wa nani za makazi kukamilisha zoezi hilo ifikapo mwezi mei 2022. kwa upande wa Zanzibar, Februari 2022 kikao kama hicho kilifanyika katika ukumbi wa wahdrbkili kwa juni kilichowashirikisha viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri makatibu wakuu wakuu wa mikoa wakuu wa wilaya viongozi wa manispaa halmashauri wakurugenzi ambapo makamu wa pili wa rais ndiye alikuwa mgeni rasmi na kutoa maelekezo juu ya ukamilikaji wa zoezi la uwekaji wa nani za makazi kwa hapa zanzibar wizara ya ujenzi Mawasiliano na uchukuzi kwa upande wa zanzibar imekuwa ikifuatilia kwa ukaribu zoezi hilo kwa kufanya vikao kufanya ziara za kukagua na kupitia maeneo mbalimbali unguja na pemba kupitia wilaya na mikoa wizara ya ujenzi Mawasiliano na uchukuzi kupitia kitengo chake cha habari na nahusiano kimewandalia makala maalum yenye kuelezea zoezi zima la anwani za makazi kwa upande wa unguja na pemba zoezi la uwekaji wa anwani za makazi limekuwa likiratibiwa kwa ushirikiano wa karibu sana na viongozi wa mikoa kwa upande wa unguja wa mikoa yote mitatu wameelezea mafanikio yaliyopatikana kupitia zoezi katika mikoa wanayoisimamia naitwa ayubu mhamed mahmud mkuu wa mkoa wa kaskazini unguja Uh, mkoa wa kaskazini unguja umepokea agizo la matayarisho na utekelezaji wa anwani za makaazi kwa zanzibar kama ambavyo liliagizwa kupitia rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania Mheshimiwa samia suluhu hasan mara baada ya agizo hilo kutolewa kule dodoma mweshimiwa makamu wa pili wa rais wa zanzibar kwa niaba ya mweshimiwa dr hussen ali mwinyi rais wa zanzibar na mwenyekiti wa baraza la mapinduzi alituagiza na kutuita wakuu wa mikoa wote ambao kwa kweli alitupa agizo hilo uh, kwamba tunatakiwa wakuu wa mikoa tusimamie kuhakikisha kwamba uchukuaji wa taarifa kwa ajili za anwani za makazi unafanywa na kukamilika kama ilivyopangwa na serikali tunaishukuru sana serikali kwa kutupatia fedha za kutuwezesha kukusanya taarifa mbalimbali kazi ambayo katika mkoa wetu wa kaskazini unguja kwa zaidi ya asilimia mia moja imeshakamilika kazi hiyo tumeifanya kwa ufanisi mkubwa kupitia vijana wa mkoa wa kaskazini unguja vijana ambao kwa kweli walihamasika na walikuwa mstari wa mbele kuona shughuli hii ya taifa inatekelezwa ipasavyo nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana vijana wa mkoa wa kaskazini unguja kwa kazi kubwa aliyoifanya ya ujenzi wa taifa lao lakini kazi ya uwekaji uchukuaji wa taarifa ilikuwa ni eneo la kwanza eneo la pili lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaweka miundo mbinu ya anwani za makazi kazi ya uwekaji wa miundombinu ya anwani za makazi imegawika katika maeneo makuu mawili moja uwekaji wa majina ya mitaa kwa maana ya street names, na la pili ni uwekaji wa namba za nyumba kwa maana ya anwani za makazi kazi ya uwekaji wa alama au namba za nyumba imefanyika kwa zaidi ya asilimia sabini na moja katika mkoa wa kaskazini unguja na hii ilifanyikaje ni katika utaratibu ambao tulijipangia wa kuona kwamba tunajua kisheria ni jukumu la kila mwananchi kujiwekea anwani yake ya makazi lakini kwa sababu ya kufahamu hali za wananchi wa mkoa wa kaskazini unguja fedha tuliyopewa kwa ajili ya uchukuaji wa takwimu au kumbukumbu au kuchukua taarifa za awali tulifanya saving, au tuliweza kusevu sehemu ya fedha hiyo na kuweza kununua vibati kununua na nguzo pamoja na namba za nyumba lakini hivyo vilikuwa ni baadhi lakini sehemu ya fedha hiyo tuliitumia kwa ajili ya kununua rangi ambayo endapo tutaishiwa na vibati kwa sababu tuliwekewa makadirio ya kuweza kuwa na anwani za makazi 67,000 nasi tuliweza kuwa na anwani za makazi zaidi ya 74,000 ambayo ni zaidi ya asilimia uh, tisa lakini vilevile vile, kwa upande mwingine kuna uwekaji wa nguzo zinazoonyesha majina ya mitaa tuna mitaa zaidi ya 1,200 na mia mbili, ambapo kwa sasa tayari tumeshapata vifaa kwa ajili ya mitaa zaidi ya mia nne tunaendelea na hatua za kuona kwamba asilimia karibu uh, sitini na tano iliyobaki ya mitaa tunaweza kupata uh, wajas, wajasiriamali pamoja na wawekezaji binafsi watuunge mkono ili tuimalize mitaa iliyobaki na hiyo nayo ni matumaini yetu kwamba kabla ya sensa ya watu na makazi mitaa yote itakuwa imeshawekewa anwani za makazi Um, ipo changamoto ambayo inajitokeza kwa baadhi ya maeneo ingawa kwenye mkoa wetu pengine si kwa kiasi kikubwa sana wapo baadhi ya wananchi wasiokuwa waaminifu wamekuwa na utamaduni wa kuiba anwani za makazi au kuiba uh, anwani za mitaa zinazowekwa ama kwa kwenda kuuza vyuma chakavu ama kwa matumizi mengine tu mbalimbali ni wasihi sana na kutoa wito kwao wananchi wa mkoa wa kaskazini unguja kwamba miundo mbinu ya anwani za makazi ni mali yetu sote kwa hiyo badala ya kuwa sisi ni watu wa kuhujumu ni vyema tungelikuwa walinzi wa miundo mbinu hiyo tuilinde ili idumu na tuweze kuingia kwenye ulimwengu wa kidijitali katika uchumi wa kisasa kwa jina anaitwa rashid hadid rashid mkuu wa mkoa wa kusini unguja kwanza nichukue fursa hii kumshukuru mwenyezi mungu kwa kuweza kutujalia nikakutana na nyinyi uandishi wa habari juu ya swala zima la hali halisi ya zoezi zima la anwani za makazi zilivyoenda katika mkoa wa kusini unguja niseme kwamba eh, kuanzia mwezi wa machi baada ya kupata taarifa hii na maelekezo rasmi kutoka serikali kuu kwamba tuna zoezi hili sisi kama mkoa wa kusini tulijumuika kwa pamoja tulishirikiana kwa pamoja na tukaweza kufanya maandalizi kabambe tukahakikisha kwamba tunafanikiwa kama alivyozungumza rais wetu wa jamhuri ya, ya muungano wa tanzania mama samia suluhu hasan juu ya swala zima la zoezi hili kama litaenda sambamba na swala zima la sensa ambayo itafanyika tarehe 23 agasti eh, 12, 222 eh, tumekwenda nalo na kwa bahati tulifanya maandalizi mazuri na maandalizi yale tulikwenda nayo na tukajitayarisha kuandaa semina mbalimbali kwa watendaji wetu wa mkoa huu wa kusini tukakusanya watendaji tukawapa mafunzo mbalimbali mbali. lakini licha ya mafunzo kwa watendaji vilevile tulitoa taaluma kwa viongozi mbalimbali mbali. ili wajue namna gani umuhimu wa postodi na kama mkoa tulifanya kazi vile vile ya kuishawishi au kuihamasisha jamii Swala zima la kushiriki kamilifu na kutupa mashirikiano katika suala hili latumekwenda nalo na tumeanza kutoa mafunzo kwa viongozi mbalimbali mbali, na tukaenda moja kwa moja kwa watendaji watendaji tuliweza kuwapa mafunzo ya kutosha na vilevile vile, tukatoa taaluma kama nilivyozungumza kwa wananchi tulikwenda nayo moja kwa moja na tuliweza kufanikiwa vizuri licha kwamba kulikuwa na changamoto ndogondogo ndogo. wananchi wetu ulituia ugumu kidogo kwa hivyo tulifanya kazi ya ziada kama serikali ya mkoa ili kuhamasisha wananchi kujua umuhimu wa zoezi hili la e, tuliwaeleza umuhimu halisi wa kwamba linasaidia katika zima la wafanyabiashara a sababu unaweza kuwasiliana moja kwa moja ikijulikana namba ya nyumba yako inakuwa ni rahisi kujulikana na kuweza kufanyia kazi vilevile tuliweza kushirikiana taaluma wananchi jua usalama muhimu wa code nambari za nyumba wakati ikijulikana ikitokea mfano moto kwa hivyo inakuwa rahisi kutoa taarifa na tunatoa maelekezo basi ni rahisi kuhamiwa ili kuona kwamba tatizo lile linaondoka suala la wizi unapojitokeza vilevile tunaweza kueleza na kuambia wananchi kwamba zina umuhimu mkubwa kwa maana hiyo ni vyema tushirikikamilifu watupe mashirikiano ili tuweze kufanikiwa kwa kiasi kikubwa ni faraja kubwa kwamba wananchi walitupokea na tukaanza kazi hiyo moja baadaya moja e, mwezi wa april nizungumze kwamba tulifungua rasmi lile zoezi na tulifanya uzinduzi katika maeneo ya, ya jumbi nilikwenda pale nikafanya uzinduzi rasmi wa kuweka zile alama na tulianza kuweka alama pale e, tuka, watu walitupokea vizuri na alama zile tukaziweka tukafanikiwa tulikuwa na tajeti niseme ya kuziainisha zile nyumba kuzielewa ni nyumba ngapi tulikuwa na target ya nyumba 66000 elfu na 1 eh, hii ndio target lakini kwa bahati nzuri tumekwenda katika mashirikiano ya pamoja tumefika 68000 na 8 a ambayo ni sawa 100, 100 na asilimia moja sasa ni mafanikio makubwa tuliofanikiwa na wananchi wetu kwa kweli mashirikiano walitupa vizuri na niseme kwamba mafanikio haya yatatufanya kwamba sensa yetu ya mara hii iwe rahisi zaidi kutokana na hali hii sasa kutokana na hali hiyo niseme kwamba ni washukuru sana wananchi wa mkoa wa kusini unguja kwa jinsi walivyoshirikiana nasi na tukuweza kufanikisha hili zoezi na tukafika yale malengo ambayo tumeyakusudia na niseme kwamba kuna nyumba ambazo zimepata nambari na vilevile vile kuna viwanja ambavyo vimepata nambari kwa hivyo kuna mambo mengi lakini niwaambie wananchi kwamba mafanikio haya yamekuja jitihada ya, ya serikali na wao wenyewe kushiriki kwa maana hiyo nawambia wananchi mambo kadhaa ya msingi tuzingatie kwanza tujenge mashirikiano kuona kwamba tuko karibu sana na hawa wenzetu au wafanyakazi wetu au watendaji wetu ambao wanafanya kazi hizi za za kodi za tukijenga mashirikiano tutaweza kufanikisha na nawaambia wananchi kwamba pale ambapo kuna nyumba au kwa sababu kuna suala zima la zoezi la uhakiki ambayo nitalizungumza baadaye eh, baadae tunaangalia lakini wajenge mashirikiano hayo na vile vile niseme kwamba niwaambie wananchi kwamba miundombinu iliyoikwa ni ya gharama ina gharama kubwa kwa maana hiyo lazima tuilinde tui na tuone kwamba tunaiweka katika mazingira mazuri kwa sababu tukiiondosha hii miundombinu tukiharibu utakuwa yale malengo ya serikali hatutofanikiwa hata kidogo kushukurun na nyinyi waandishi wa habari kwa kutumia nafasi hii kuja kupata taarifa ya kinifu zinazohusiana na utekelezaji wa operation ya anwani za makazi na postodi ndani ya mkoa wetu wa mjini magharibi zoezi hili kuzinduliwa kwake lilikuwa lina umuhimu mkubwa kwani sote tunaamini kwamba zoezi hili linaenda sanjari na zoezi ambalo si muda mrefu nalo litafanyika mnamo tarehe ishirt mwezi wa agasti el 2 i nalo si jengine lakini nalo ni zoezi la sensa kwa nchi nzima ambalo ni zoezi kubwa sana la msingi kwa hatima ya taifa letu katika miongozo kulikuwa kuna elimu ya umma kwamba lazima tutoe elimu lakini kuhusu mifumo yenyewe anwani ya makazi lakini kukusanya taarifa kukusanya taarifa za a, za anwani za makazi nayo na ilikuwa ni jambo moja la msingi ambalo lipo kwenye miongozo lakini pia kuandaa na kusimamia vibao vile vya namba za nyumba nguzo Eh, zenye zenye mbawa za majina na barabara pamoja na mitaa yote hiyo ilikuwa ni kazi ambayo inaendana na ile miongozo na currently mkipita mnaona hiyo kazi ndio moja ambayo inakuwa bado endelevu imo katika kupigiwa hatua katika kujiwekea hayo mkoa wa mjini magharibi malengo yake na makadirio tunasema yale malengo ambayo tuliwekewa kwenye miongozo lazima tuwe tuna malengo tulikuwa tumewekewa e, kukusanya data kwa maana ya mikusanyo yote ni karibia e, laki moja, sti na ishirini na tatu tuwe tumekusanya hizo na kwa, kwa mchanganuo kama huo mjini iliwekewa thelathini na tano ee, alfu mia mbili sabini na tano lakini magharibi iliekewa sitini na tano alfu mia saba na tatu lakini magharibi b iliwekewa 64 na nne alfu mia mbili arobaini na tano na hadi sasa tunapozungumza kwa sababu hii kazi nilisema iko endelevu hadi sasa tunazungumza Karibia, laki moja, sabina, nane, alfu, mia saba sitini na 178767 ambayo kwa asilimia kwa kuwa asilimia mia, mia tuliepekt kufika laki165223 lakini sasa tumekwenda mpaka laki moja, sabina, nane, alfu, mia saba kini saba. tumefikia asilimia tano ya utekelezaji katika malengo tuliyowekewa ambapo zoezi hilo hasa limekamilika nyumba zilizotambuliwa ni 148952 eh, nyumba 19246 zimeshaekewa vibao kwayo niseme sasa hivi kinachoendelea kwenye mkoa wetu sasa hivi tumo moja ni hilo la kuhamasisha watu wetu mwenye sadaka yake aweze ya kutoa asaidie na wale wanyonge wengine kama vile ambavyo tunasaidia mambo mengine katika jamii yetu ikiwemo hilo utapata jirani yako kua nawe umechangia kumwekea kibati lakini utapata pia kusaidia katika vibati, barabara kwa lakini kazi hiyo ya uhakiki nayo kuna baadhi ya maeneo inamalizia malizia Kadiri ya siku zinavyokwenda tuone zoezi hili linakamilika tija ya zoezi hili eh, kuna, kuna maeneo mawili kuna eneo la kunufaisha kiuchumi kwa maana tukija kwenye blue economy lakini kuna eneo la, la, la kujua hasa ni kwa kiasi gani tukijiwekea malengo ya mwaka na idadi ya watu wetu itakuwa tunakwendaje vizavi nyumba na makazi kwa hiyo kwenye uchumi wa buluu na mapato ya nchi yetu itatusaidia sana kujua kwanza tuna maeneo mangapi lakini pia tutapata kujua sasa ni rasilimali ipi tunaweza kuiweka kwa uwekezaji kwa maana kwa kuendesha utalii wetu hasa kwa upande wa mji mkongwe kwa mfano mji mkongwe kuna magofu yalikuwa hakaliwi yako baadhi ya majumba watu wanajifichaficha tuko leo kupita watu na kukagua hizi anwani za makazi tumejua nyumba zipi za wakfu nyumba zipi za serikali nyumba zipi za watu binafsi zipi ziko at na tunaweza tukazitumia nini kwa hiyo tutapata kujua vizuri idadi ya nyumba tulizonazo ambazo huko baadaye zitakuja kutusaidia sisi kujua wanaoishi humo sasa kwa maslahi mapana yetu lakini jingine kubwa zaidi sahii tumepita kwenye majumba hayo tumeyaingiza kwenye nini tuna malengo ya baadhi ya majumba hapa ndani ya mji mkongwe sasa kuyafanya sasa ni majumba ya kihistoria likiwemo jumba letu la mahakama kwamba si muda nalo tutaingia kwenye utalii kwenye waandaji wa makala hii maalum wamefunga safari hadi kisiwani pemba kwa lengo la kufuatia zoezi la anwani la makazi ili kufahamu hatua mbalimbali zilizochukuliwa je yeah. kwa upande wa wakuu wa mikoa kisiwani pemba wana pia kuelezea katika kufanikisha maendeleo ya zoezi hilo eh, mimi naitwa ali muhamedi mwinyi katibu tawala mkoa wa kaskazini pemba tunazungumzia kuhusu zoezi la anwani za makaazi mkoa wa kaskazini pemba kwa upande wa mkoa wetu wa kaskazini pemba tulianza kwa wakati kama ilivyohitajika tarehe kumi na moja kumi na mbili kwa kuanza na mafunzo ya zoezi hilo ya utekelezaji wa zoezi hilo na baadaye kuingia katika zoezi halisi ya kutambua anwani za makaazi kwa majengo barabara na mitaa kama ilivyoagizwa na baada ya hapo tulipomaliza zoezi hilo lilichukua siku kumi na sita takriban zoezi la kuchora namba limemalizika mwezi wa sita baada ya kujiona kwamba tumemaliza utambuzi usajili na uwekaji namba kadhalika na kuweka nguzo kulingana na bajeti na uwezo tuliokuwa nao kwa sababu tumeweka nguzo takriban mia mbili na tatu mpaka hivi sasa na makadirio yetu ya anwani za makaazi awali tulipangiwa 63000 elfu lakini baadaye tukapata 78000 tumevuka lengo ef tumevuka moja lenye umuhimu sana wala halihusiani na maswala ya kisiasa na yoyote ambaye atalitafsiri swala hili katika maswala ya siasa anatakiwa atembee tembee kidogo kwenye nchi za wenzetu ajue umuhimu wa zoezi la anwani la makaazi wala haihusiani kabisa na siasa kwa swala hili likikamilika kuhusiana na uwekezaji mathalan kwa kwetu hapa tuna visiwa sisi tuna visiwa vya njao kule tuna visiwa vya fundo kote kule tumeweka alama Yanu, ya anwani hizi za makaazi maana yake ni kwamba tunapotangaza fursa za uwekezaji au za kibiashara lazima tueleze na mitaa katika profiles zile lazima tueleze na mitaa kama ni plot plot namba ngapi kama ni jengo jengo namba ngapi maana yake ni kwamba wale wawekezaji ambao watakuwa na kuja kuwekeza kwetu wanaingia katika alafu baadaye wanakwenda ndani zaidi wanakuta location ambayo serikali wameitangazia fursa za biashara au fursa za uwekezaji inakuwa rahisi kwao na miongoni mwa vibati ambavyo vimewekwa ni soko la mtemani nadhani hata mkipita pale mtaona na police line pamoja na konde road yani barabara ya konde pale mkipita mtaona jina langu ni mathar zahor masudi ni mkuu wa mkoa wa kusini pemba naomba nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania mama samia suluh hasan kwa uamuzi wake wa kutekeleza kwa vitendo ilani ya chama cha mapinduzi ambayo inatutaka tusimamie suala la uwekaji wa nuani za makazi katika maeneo yetu ndani ya tanzania kwa jumla kwa hiyo kama mkuu wa mkoa baada ya mheshimiwa mamasamia kutoa agizo hili kwa eshimia wa mikoa na sisi tulirudi kuanza kufanyia kazi agizo lake hilo ambalo tulianza na suala la kuwatafuta vijana ambao tutaweza kuwatumia kwa ajili ya kuweka kwanza kutambua hizo nyumba lakini pia kuziingiza katika mfumo ambao unatakiwa kwa hiyo kazi hiyo imeanza na kwa sasa imefikia katika asilimia zaidi ya 89 katika utekelezaji wake tulikuwa na nyumba ambazo ni 57,266 katika mkoa ambazo ndizo tulitarajia kuziwekea katika mfumo lakini hadi muda huu tumewekea nyumba F -15, F -15 na moja, 128 ambazo ni sawa na hizo asilimia 9 lakini baada ya kukamilika zoezi hilo sasa ilikuwa tumetambua alafu tumeziweka katika mfumo baadaye tumeziwekea nambari kwa zoezi la kuweka nambari katika nyumba hizo zimekamilika lakini baada ya kuweka nambari pia tumekuja kubaini kama zipo yapo maeneo au zipo nyumba ambazo katika mfumo kabisa awali hazikutambuliwa wala hazikuwa katika mfumo Kwa kazi hii sasa inaendelea ya kuweza kufanya uhakiki wa hizo nyumba na kimsingi tumefikia katika asilimia kubwa karibu ya kumalizia zoezi hilo lakini tunataka sasa tuziruhusu nazo zingie katika mfumo, katika mfumo rasmi na kwa kweli hapa tuwashukuru sana wananchi kwa ushirikiano ambao wametupa na, na taasisi mbalimbali mbali katika kukamilisha jambo hili halikuwa rahisi lakini tumefanikisha kwa kiasi kikubwa kwa sasa tumesema tuanze kutizama makazi ambayo awali tuliacha kama ulivyosema awali ili kuhakikisha nayo yanaingia katika, katika, katika utaratibu Kwa kazi hii tumeshatoa agizo nategemea wiki mbili kutoka sasa nalo takuwa limekamilika kuwachukua vijana wetu kuwapeleka kule kushirikiana na masheha kuhakikisha kuwa wanakamilisha hii kazi kama ambavyo inatakiwa kabla ya sensa ya watu na makazi tarehe h mwezi wa Agosti mwaka huu na kwa kweli zoezi hili kwa sasa limeanza kutusaidia kama wananchi wameanza kutambua maeneo yao lakini pia imewasaidia katika shughuli mbalimbali zao za kimaisha kawaida masuala ya kijamii lakini pia hana maswala ya kiuchumi katika maeneo ambayo wanaishi ikiwemo kibiashara Kwa kama ilivyosema katika zoezi hili lilitambua barabara lilitambua mitaa kwa hivyo tumeanza na tukasema katika maeneo ambayo tunaekea kipaumbele ni maeneo ya mjini kwanza kwa hiyo iko mitaa ambayo tayari tumeshaekea majina mfano kwa maeneo ya mjini hapa ukifika pale mjini katikati iko maeneo ambayo inaonesha barabara ya tibirinzi lakini pia barabara msingini kama ni mtaa lakini pia kwa maeneo machomane huko mtaa pale maarufu wanaita kiumbe mzito lakini ukijia tibirinzi huku katika maeneo yale ambayo iko wizara ya mawasiliano huko mtaa ambao tunasema mawasiliano na kadhalika kwa hivyo tuna maeneo mengi katika maeneo ya miji hizi nguzo mia tumeziweka katika maeneo hayo kwa kuanzia lakini tutamalizia pale ambapo pamebakia kwa sababu nguzo zote ni kama 1339. Kwa a 39 kwa hizobakia tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali pia nao watusaidie ili tuweze kukamilisha hili zoezi kama ambavyo linatakiwa lakini pia tunalinda miundo mbinu ili ibakie hivyo ilivyo kwa ajili ya yetu sisi wenyewe niseme tulikuwa na changamoto kidogo ambayo nayo na pia tunaishughulikia na tumefikia pahali pazuri baadhi ya majina ya mitaa katika maeneo yetu yalikuwa hayana uhalisia na wananchi walileta malalamiko tumewagiza masheha na wameshapendekeza majina halisi ambayo wao wanaakubali na wanayafahamu kwa hiyo na sisi tutawaweka majina hayo katika maeneo mbalimbali maana nikasema pamoja na changamoto hiyo wananchi hawana sababu yoyote ya kusema wanahujumu miundombinu ile kwa sababu hiyo tumesikiliza kile ambacho ni kilio kwao ilikuwa ni dosari kweli ilitokezea kwa baadhi ya maeneo sio yote sasa tuendelee kuilinda miundombinu hii ili iweze kutusaidia kwa jumla kwa hiyo niseme kazi hii haikuwa nyepesi lakini kwa sababu ya ushirikiano wa kila mtu kwa kweli tumefanikiwa kwa kiasi kubwa na palipobakia sisi kama mkoa katika utekelezaji wa maelekezo ya rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania basi na sisi tutakamilisha ili tuhakikishe kuwa jambo hili linakamilika kwa asilimia moja kama ambavyo imetakiwa niturahisisi katika sensa lakini kama alivyosema katika mipango yetu mingine inayokuja ya kinchi kwa ajili ya maendeleo yetu na tunaendelea kuwaomba wananchi miundombinu hii ambayo tumeiweka kwanza tumeweka kwa gharama lakini wafahamu kama ni ya kwetu kwa sababu inatusaidia kwa jumla katika maswala hayo iliyosema kwenye nyanja ya uchumi leo ukitaka ukiagiza mzigo nje unaambia niko katika eneo fulani unatoa zile kodi ya eneo lako kwa inakuwa rahisi mzigo wako kufikishiwa lakini kiusalama pia inatusaidia katika masuala ya usalama katika maeneo yetu vyombo lakini na wananchi kwa jumla ili kuweza kubaini labda mhalifu iko wapi na kadhalika inakuwa rahisi kufuatilia lakini pia niseme zoezi hili kwa upande mwingine litatusaidia serikali ina mkakati kwa, mko, kwa kisua cha pemba katika suala kama ni eneo la kimkakati la uwekezaji sasa utambuzi huu wa maeneo ambao utaingia katika mfumo rasmi ambayo mtu yoyote alipo ndani ya tanzania na nje ya tanzania ana urahisi kufahamu maeneo fulani yakoje uhalisia ya wake na lipi ambalo linaweza kutumika kwa jambo gani kwa hivyo katika dhana hii ya mkakati wa mweshimuwa rais lakini pia na suala la uchumi wa bluu itatusaidia sana sisi lakini na wale ambao wanania na dhamira ya kuweza kuwekeza katika nchi zoezi likiwa linaendelea katika shehia mbalimbali mbali unguja na pemba viongozi katika maeneo hayo wameelezea juu ya hatua na mikakati iliyochukuliwa katika kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa kwa ufanisi mkubwa jina langu naitwa kombo rajab kombo sheha wa shehia shauri moyo E, kuhusu hili zoezi la anuani ya makaazi tumelipokea vizuri na wananchi wangu wamelipokea vizuri na hivi sasa tuko katika mchakato wa kutia vibati hivi vya e, anuani ya makaazi ya mitaa pamoja na kuweka namba katika nyumba zetu kiufupi wananchi wamelifahamu vizuri zoezi hili isipokuwa wananchi hivi sasa wanataka elimu tuwaelimishe na sisi kama sheha tuko mbioni kuwaelimisha vizuri sana na wananchi bado kwa jina naitwa subira haji yake sheha washeia ya kibweni uh, natokea katika wilaya ya maharibie uh, mkoa wa mjini magharibi nie ana mazumuni kuhusiana na swala la anwane makazi na posti kodi kwanza mi nashukuru sana serikali ya jamhuri ya muungano wa tanzania na serikali ya mapinduzi ya zanzibar kupitia mheshimiwa wetu mama samia Suluhasa hasan na mheshimiwa Hussein ali mwinyi kwa, kwa kushirikiana pamoja kuona umuhimu wa kuweka swala hili la, la anwani ya makazi katika tanzania natumai baadhi ya maeneo na mpaka sasa ndani ya she yangu wa kibweni kwa sababu nina maeneo karibu kuminatis lakini kwa vile mambo ya kitaifa ameingiliana lakini tunafanya kazi kwa pamoja bila kulaza kazi kwa sababu tunasema kwamba kazi iendelee ina maana kuna baadhi ya mitaa ambayo tayari, tayari kwa mfano tayari Street tayari kibweni ikulu tayari mshelishelini tayari na mitaa mingine tunaendelea kubandika ambapo tayari, na baadhi ya nyumba tayari tumeanza kuzibandikia hizi namba na baadhi yao zapa tayari zimeingia kwa sababu kila awamu zinapoingia huwa tunaanza kuwabandikia wale ambao tumeshakamilisha zile taratibu ambazo taratibu zenyewe ziko rahisi sana isipokuwa mambo ya kitaifa vile kuingiliana na leo hii tunaendelea tena kwenda kuzibandika hizi ambazo tuko nazo hapa kwa wale waliokuwa tayari mi naitwa subiri abdalah juma ni sheha wa shehia ya gombani kuhusu hizi na anwani na namba za postodi stuaona ni furaha na vile tunaona ni ufupisho wa safari zetu kwasie wenyeji mpaka wageni na vilevile nitakua twajuwana kihesabu kama kaja mgeni leo kaingia nyumba namba fulani utamjua au mtaa fulani vile vile utamjua sasa twaona hilo ni jambo zuri sana na linalotupunguzia kazi hata hasa si viongozi wa shehia eh, kwa jina mimi naitwa mrisho juma mtwana ni sheha wa shehia ya mtemani wete pemba e, niko hapa kwa kuzungumzia suala la zoezi la mambo ya wekajia e, na nasubutu kusema kwamba katika shehia ya mtemani zoezi hili limepokelewa kwa uchangamfu sana na kwa furaha sana na wananchi wote wa shehia yangu walipokea vizuri na kulifurahia suala hili Eh, kwa sababu zoezi hili litakapokamilika eh, litaleta manufaa na maendeleo kwa wananchi wote wa tanzania ikiwemo shehia yangu mhandisi isa hamadi wakari ni mratibu mkuu kutoka wizara ya ujenzi mawasiwo na uchukuzi katika zoezi zima la uwekaji wa anwani za makazi na hapa anaelezea kitaalamu juu ya michakato katika uingizaji wa taarifa hizo katika mfumo maalum ulioandaliwa uh, jina langu naitwa isa amad bakar mhandisi teknolojia ya habari mawasiliano yantehama uh, katika wizara ya ujenzi mawasiliano na uchukuzi vilevile vile ni mratibu mkuu katika operation ya anuani za makazi kwa upande wa mara baada kutokea tangazo hilo au kukabidhiwa kazi hiyo wizara ilichukua hatua za kutengeneza timu za uratibu sasa hawa ma, ma, person wa kila mkoa walikuwa ndio wana, wanatafuta zile zile operation jinsi inavyoenda kule mikoani na kule mikoani kila mkoa ulikuwa na timu yake ya uratibu ikiongozwa na, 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 na mkuu wa uratibu kwa kila mkoa na hiyo mikoa kila, kila sehemu ya mkoa wa mikoa waliagiza wakuu wa wilaya pamoja na halmashauri kutengeneza timu zao za uratibu za kiwilaya na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa makala hii katika zoezi la wekaji wanani za makazi katika shehia na mitaa wananchi nao walipata fursa ya kuelezea juu ya ushiriki wao katika kufanikisha zoezi hilo sambamba na kutoa maoni yao na mapendekezo yao kwa serikali kwa jina naitwa adile maka ni mkazi wa shehia wa gombani naishukuru sana serikali yetu ya, ya mapinduzi ya zanzibar kwa postikali namba hizi pamoja na mitaa sisi kama wananchi tumelichukulia suala hili vizuri na tumelipokea kwa mikono miwili natuashukuru serikali natuiomba serikali endelee zaidi kwa mitaa ambayo ilikuwa bado kama ipo ilikuwa pata huduma kama hii kwa sababu sasa hivi imeturahisishia mambo mengi mitaa ya ndani barabara pamoja na nyumba vile vile kwa hiyo sasa hivi ni rahisi sana jina langu naitwa wana hamad hamisi ni mkazi wa sheria bopwe tunashukuru sana kwa serikali kupitisha zile namba za za mitaani ile ni suala zuri sana na wananchi tumelipokea vizuri tu kwa sababu serikali si wapumbavu wakifanya kitu kinamaanisha kwa hiyo tunawaomba nawaomba raia wenzangu lile zoezi walichukulie vizuri sana na walipokee vizuri sana mii jina langu naitwa joeli mihambo himili nakaa sheria ya mtemani e, katika zoezi hili ambayo linafanyika hivi sasa ni zoezi zuri sana ambalo litasaidia mwananchi kwanza kujua anwani yake la pili nambari za nyumba ambazo e, hizo itakuwa nzuri sana na mwananchi atajiandaa kwamba siku ya tarehe ishiri na tatu basi yeye atakuwa kwa nyumbani kwa kusubiri kuhesabiwa nimefaidika kidogo kwa ajili ya kuona mambo ya kuwekewa namba za nyumba kwa ajili ya makazi ni kitu muhimu ni kitu kinachoeleweka katika nchi nyingi wenzetu wanafanyiwa Jumafaki aitwaarafajumafak e, katika zoezi letu hili za postikodi wananchi tumelipokea vizuri e, kwa sababu tushajizoea kuwa namba zetu zile zile za kawaida za shehia lakini namba hizi za postikodi na hizi zitasomeka tanzania nzima kwa hivyo hata kama mfano unatokewa na kijambo chochote watu ukiingizwa kunako mfumo inamaana tayari ushakuwa unasomeka hata kama unahisi unatafutwa pahala basi ni rahisi kupatikana kwa jina mimi naitwa muhamed salumu Abdalla katika zoezi la postikadi manake anwani ya makaazi zoezi hili wananchi nami pamoja tumelipokea vyema baada ya kupata elimu katika vyombo mbalimbali kuhusiana na umuhimu wa anwani ya makaazi kwa vile nilikuwa nikifuatilia lakini pia nikawa na kumbukumbu kwa sababu baba angu mimi mzazi alikuwa anakaa tulipopanda gari pale kwenye tai anosema magomeni mtaa wauarani namba kwa kwahiyo basi haikuwa tabu niona mw yule alichukua sisi moja kwa moja chini ya mlango akatuteremshahatalipokua huku kaa tayari kule na historia nalo na nikasema sasa nizoezi jambo zuri kwa kasaul hata kama mi maskani imekua ndugu zetu sana tokaakuta mtu anamuulizia tena kusema kweli d mzee ulema dewa ni mkurugenzi idara ya mawasiliano wizara ya ujenzi masa uchukuzi Zanzibar idara ya mawasiliano ndio yenye dhamana ya kuhakikisha shughuli za uratibu zinakwenda vizuri kwa kufanya mawasiliano ya karibu sana na waratibu waliopo katika mikoa wa yote sisi sote tunafanya kazi kwa kushirikiana kwa pamoja ili kufanikisha hili zoezi la la anwani za makazi pamoja na post napostodi liweze kufanikiwa hili, ili ile adhima yetu ambayo kaye, e, fanya, yani ya sensa ya a222 moja ya kipengele au moja ya ya, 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 component ya ile sensa yenyewe itakuwa anwani za makazi hivyo basi ifikapo tarehe 22 mwezi wa nane zoezi hili litakuwa limekamilika na kwa ufanisi mkubwa ili basi ile e, kipengele cha anwani za makazi e, kiweze kutumika katika sensa ya mwaka huu ambayo itakuwa ni sensa ya kidigitali kwa sababu tutatumia vishkwambi au kompyuta zile ndogo Satumika katika kukusanya taarifa uo kupitia kwa wananchi ambao katika maeneo yao ya, ya makazi yao ndugu ibrahim salehe juma ni afsa mzamini wizara ya ujenzi mawasilia na uchukuzi anayefanyia kazi kuu pemba Afisa mzamini ibrahim anaelezea hatua mbalimbali zilizochukuliwa na kuu pemba katika kuratibu kuhakikisha kazi hiyo inafanikiwa kwa upande wa kisiwa cha pemba kwa jina naitwa ibrahim sale juma ni afsamzamini wa wizara ya ujenzi mawasiliano na uchukuzi niwashukuru sana viongozi wetu rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania mama samia suluhu hassan lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa rais wa zanzibar na mwenyekiti wa baraza la mapinduzi Dr. hussen ali mwinyi lakini pia shukurani ziende kwa viongozi wetu wa wizara ya ujenzi mawasiliano na uchukuzi Mheshimiwa waziri wa ujenzi Dr. halid salum mhamed Mheshimiwa naibu waziri nadir abdul latif lakini pia nimshukuru katibu mkuu wa wizara ya ujenzi maasiliano na uchukuzi hadija hamis rajab pamoja na naibu katibu mkuu Engineer shomari leo hii tutazungumzia suala la anwani za makaazi uh, na postcode. wizara ya ujenzi maasiliano na uchukuzi kwa ujumla ndio wenye jukumu kwa upande wa zanzibar kuratibu shughuli zote za masuala ya anuani za makaazi pamoja na postcode lakini kwa upande wa tanzania bara yuko pacha wetu wizara ya habari mawasiliano teknolojia ya habari hizo ndio wizara mbili ambazo moja kwa moja ndizo wizara ambazo zilikuwa na uratibu wa masuala mazima ya anuani za makaazi pamoja na postcode. wizara ya ujenzi Mawasiliano na uchukuzi pamoja na wizara ya habari mwanzo walianza kuligusa hili zoezi la anwani za makaazi na postcode. kwa muda mfupi waliweza upande upandewa nizungumzie mikoa miwili ya pemba mkoa wa kusini pemba na mkoa wa kaskazini pemba wizara ilifanikiwa pia kuweza kutambua na zoezi hili tulilianza mkoa wa kaskazini pemba tuliweza kutambua wilaya ya wete pamoja na mambo mengine ndugu ibrahim amefafanua juu ya utambuzi wa mitaa na barabara sambamba na makaazi ambapo kwa mkoa wa kaskazini pemba jumla ya mitaa na barabara 1821 imetambuliwa na makaazi 63851 yameibuliwa lakini pia zoezi hili limeshirikisha na kufanya kazi kwa karibu na wizara tatu ambazo zimekuwa na jukumu la kuhakikisha kazi hiyo inafanikiwa kama ilivyopangwa vikao mbalimbali vimekaliwa kwa kushirikiana na wizara hizo ambazo ni wizara ya nchi afisi ya, ya rais serikali za mitaa na idara maalumu wizara ya nchi afisi ya, ya makamu wa pili wa rais wizara ya ardhi maendeleo ya makazi katibu mkuu wizara ya ujenzi mawasiliano na uchukuzi ndugu hadija hamisi rajab akiwa mtendaji mkuu wa wizara anafafanua hatua zilizochukuliwa na uongozi wa wizara katika kufanikisha zoezi hilo la uwekaji wa anwani za makazi linakamilika unguja na pemba kwa jina anaitwa hadija hamis rajab ni katibu mkuu wizara ya ujenzi mawasiliano na uchukuzi katika zoezi hili la uwekaji wa anwani za makaazi wizara ya ujenzi mawasiliano na uchukuzi ilikuwa ina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba kwanza linasimamia katika suala la uratibu wa undaji wa kamati za mikoa ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linatekelezwa kikamilifu kwo kazi za mikoa ilikuwa za makazi zinafika kwa kila eneo ambalo na mikoa na kazi kubwa ya wizara hii ilikuwa ni kusimamia kuona kwamba zoezi lile linafanikiwa kwa mujibu wa mipango iliyowekwa ya kinchi lakini kwa sasa hatua tuliofikia baada ya kushakukamilika kwa awamu ya mwanzo ya uwekaji wa anwani hizi za makaazi kwa sasa wizara tunasimamia kupitia hiyo hiyo mikoa kufanya uhakiki kwa sababu kama mnavyojua jambo lolote unavyolifanya linakuwa lina changamoto zake nachokifanya kwenda kuona ni maeneo gani ambayo yana changamoto kuna kitu gani ambacho kimekosekana ili sasa tuweze kuchukua hatua ya kuzitatua zile changamoto zinazoendelea katika maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika kwa ufanisi wake kwa asilimia 1 kama ilivyotarajiwa na serikali wito wangu kwa jamii ni kuhakikisha kwamba tunaitunza vyema mbinu iliyowekwa hii ya makazi kwa sababu hii nikwa faida kwa faida kwetu lakini pia nikwa faida kwa serikali ni kwa faida kwetu kwa sababu mambo mengi yatatuia ya kirahisi kwa kutumia hizi anwani za makazi kwenye masuala mbalimbali tu ya kijamii kwa mfano masuala ya upatikanaji wa barua kwa njia ya urahisi ukiachia masuala ya posta na nini tai njia rahisi yakuweza kutufikia lakini hata masuala ya biashara masuala ya upatikanaji wa mizigo kwa wananchi na vitu kama hivyo ambavyo vitakenda kurahisishwa kupitia hizi anwani za makazi. kwa kwahiyo sisi kwa upande wa utendaji wa serikali ni wajibu wetu kuisimamia nauakikisha kwamba wananchi wanaitunza vyema miundombinu ile lakini wananchi jukumu lao nihakikisha kwamba wanaitunza na kuona kwamba lile ni jambo lao na lina faida kwao waziri wa ujenzi mawasiliano na uchukuzi zanzibar dr sal muhamed amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa kama lengo lilivyokusudiwa waziri d hali anaelezea kwa undani hatua zilizochukuliwa na wizara katika kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa swala la uwekaji wa anwani za mkazi tumekuwa tukiliratib kwa hapa zanzibar eh, kupitia wizara zetu nne wizara ya ujenzi mawasiliano ya uchukuzi ofisi ya rais tawala za mikoa serikali za mitaa na idara maalum ofisi ya makamo wa pili wa rais lakini pia sisi kama wizara zinazohusika wizara zetu nne na taasisi mbalimbali tulikaa pamoja lakini paliandaliwa mpango wa utekelezaji wa kufikia azma hiyo na mheshimiwa rais alieleza kwamba ifikapo mei basi mwezi wa mei 2022 zoezi hili liyo limekamilika kwa sababu ni zoezi muhimu sana ambalo linahitajika kutumika katika zoezi la sensa itakayofanyika tarehe 3 ugst mwaka huu kutokana na umuhimu wa zoezi hili zima hata ilani ya uchaguzi ya chama cha mapinduzi imeeleza waziwazi kwamba tanzania nasi tuingie katika mfumo wa kidunia kuwa na anwani za makazi faida zake ziko wazi kwanza zinaimarisha ulizi na usalama katika nchi yetu napokuwa nyumba zote zina anwani nyumba zote zinaeleweka eh, barabara zinaeleweka mitaa yake lakini pia na na mitaa yote ina majina yake e, swala la ulizi na usalama linaimarika lakini pia kuna swala zima la kuimarisha biashara mtandao kwa maana ya e nasi tunaingia sasa katika mfumo ukitaka kufanya biashara yoyote nje ya nchi na mifumo mikubwa ya kidunia kama alibaba na, na amazon unaweza sasa ukaingia katika mfumo huo na kwa upande wa tanzania tayari tumeanzisha pia duka Uh, la posta ambalo wananchi kupitia duka hilo wanaweza sasa kuagiza bidhaa mbalimbali kutoka katika mifumo ya kibiashara nje ya nchi na hiyo ni inaleta manufaa makubwa sana badala ya wewe kutoka ukasafiri unaweza ukaagiza mzigo wako na ukafika nchini bila tatizo lolote kupitia mifumo iliyoandaliwa lakini pia faida nyingine kubwa ambayo tulikuwa tukiwasisitiza wananchi ni kwamba utambuzi wa mitaa yenyewe eh, ni rahisi hata ukimwelekeza mgeni sasa anaweza kujua na kufika mahala ulipo kwa urahisi zaidi ukiagiza mzigo wako kupitia posta unafikishwa pale ulipo bila wewe mwenyewe kufunga safari kutoka maeneo ya mbali nungwi matemu ukaja mjini ukaja posta posa wa kizamani sasa haupo mzigo wako unaweza kufikishwa kwa sababu nyumba yako inajulikana mtaa wako unajulikana lakini ukija maalum tukisema maalum mchango wake katika uchumi wa bluu na utali. kwanza unapokuwa na anwani za makazi zilizoingizwa katika mfumo tayari utakuwa umeshaunganika mfumo wako na mifumo ya kidunia na hiyo uh, kwa mujibu wa ule umoja wa posta duniani nchi zote wanachama zilitakiwa zijiunge na mifumo hii kwa hivyo sisi tanzania sasa tumeshajiunga katika mfumo huo nikupe mfano mmoja mdogo kwamba mtalii sasa anapoingia katika nchi yetu anaweza kujua anakwenda wapi e, bila hata ya kutafuta mtu wa kumwelekeza akishakuwa na search yake adres anayo anaweza kuifata adres ile na akafika pale mahala anapofika bila ya kupata usumbufu wowote na hata katika masuala ya uwekezaji e, sasa hivi nchi yetu hii imejipanga katika kuwekeza katika uchumi wa bluu kwa maana visiwa vidogo vidogo kujenga resort katika visiwa vile kuvuta watalii wengi kuja katika visiwa hivyo lakini pia katika masuala ya oil and gas, katika masuala ya usafiri na usafirishaji juni 2022 viongozi na watendaji wa ngazi mbalimbali kutoka katika mikoa walishiriki katika zoezi maalum la kukabidhi ripoti ya awali kwa waziri mkuu wa jamhuri ya muungano wa tanzaniawkazzmakala pamoja na kitendo hicho cha kukabidhi ripoti hiyo lakini viongozi wa wizara wanaendelea na kazi katika kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa kwa ufanisi mkubwa tuilinde miundombinu yetu kwa maendeleo endelevu.